Asante. Makofi mazuri tena ya Kenya traditional dancers. Asante sana. Wakati kochia dancers wanajiandaa kuja, vijana muliobeba bendera hapo nyuma ya kamera muweke chini ili watu waweze kuona yale yanaendelea, pamoja na mabango hayo yote ambayo mumebeba nyinyi. Tafadhali ninakuomba kwa heshima, wakati kochia dancers wanajiandaa, tumepata ujumbe mfupi kutoka kwa mchezaji wa timu ya Manchester United Cristiano Ronaldo kwamba hata yeye anashirikiana na sisi kwa azimio la umoja. Hii ni hafla ya kimataifa, ndugu zangu. Tumpigie makofi baba kwa kufanya Cristiano Ronaldo ajumuike nasi. Basi wapewe nafasi kochia dancers waingie kwa jukwaa ili tuendelee na ratiba kwa njia iliyoshwari. Khadija Ngala, utukaribishie kochia dancers. Kochia dance, karibuni sana kwa jukwaa. Asante. Wapi makofi yao? Kama mna wivu, wapi makofi ya kochia dancers kutoka Homa Bay? Eje.
Mange, Ojo Kenya. Kochia dancers, asanteni. Asanteni Kochia dancers. Na kutukunjia jamvi la burudani fupi kabla tuende kwa kipindi kifatacho ni kwaya iliyodhaminiwa na gavana wa gatuzi la West Pokot Professor John Lonyangapuo ambayo ilitumbuiza katika azimio la umoja kule West Pokot ikiwa ni West Pokot County Choir kwa dakika moja. Na walio na bendera kwa jukwaa mutatuia radhi muteremke nyote. Asante sana West Pokot Choir kutukunjia jamvi la awamu ya kwanza ya burudani. Naomba tumpigie Gavana John Lonyangapuo makofi mazuri kwa kazi hiyo. Na hakika bonde la ufa liko nyuma ya azimio la umoja. Karibu ni West Pokot Choir. Tuendelee West Pokot Choir. Choir master uwanja ni wako. Na tutajenga. Na tutajenga. Simbiola umoja tu dhamini, asimbiola
makofi yao sana. Asante ni sana. Asante sana. Asante sana. Niombe sasa, wakati wanataarabu wanajitayarisha kwa hisani ya gavana mpendwa wa gatuzi la Mombasa Ali Hassan Joho, nitamkaribisha kabla taarabu. Najua mnapenda taarabu. Taarabu tunayo hatuna? Taarabu tunayo hatuna? Inawezekana? Inawezekana? Niombe nimkaribishe kiranja wa walio wachache katika bunge la kitaifa, mjumbe wa Suna Mashariki, Mheshimiwa Junet Mohamed, ambaye atatuwekea paruanja bayana batini ni maudhui gani mahususi imefanya tukongamane hapa siku ya leo. Karibu Mheshimiwa Junet. Nikisema azimio unasema inawezekana. Azimio inawezekana. Azimio inawezekana. Baba Raila Amolo Odinga, the fifth president of the Republic of Kenya, Mama Aida Odinga, our first incoming lady, waziri ambaye umefika hapa, wabunge wenzangu, magavana, masenators na wageni wote mashuhuri ambayo umefika, mjambo. Tusalimiane kwa mkono. Leo ni leo. Anayemacho ambii tazama. Wananchi wamefurika hapa leo. Na tumekuja hapa kwa sababu ya azimio la umoja. Sema azimio la umoja. Kabla sijasema chochote, nataka kutambua wabunge wenzangu ambao wamefika hapa. Wako wengi sana, lakini tunajaribu ambao wamefika hapa, wale ambao sijawatambua wakisimama tutawaona. Tuko hapa na Adipo Kuome, tuko hapa na Paddy Twalib, tuko hapa na Joseph Oyula, tuko hapa na Stanley Mudhama wa Lamu West, Joseph Magwanga, Godfrey Odanga, Justus Kizito, Masaka Shinyali wa Kilomani, Pamela Odhiambo, Aisha Mohamed, Gertrude Mbeyu, Otiende Amolo, Sam Atandi Meli, Josh, Godfrey Usotsi, Elisha Odhiambo, Ahmed Abdisalan, Fatuma Ibrahim, East African Parliament,